Omero, what is my name is Muchiri wa Moreu. Na leo nimetumwa na mbaba akasema adhiambo iriaktiwo. I know I'm not Luo, but najua I have my networks. Najua nimepigia baba kidogo, kanaambia iko kijana anaitwa Miruka. Miruka eh, asema yo my nigga, kuja react na umbo hizo wangu. Yeah, but without further ado, ngoma inaitwa Adhiambo featuring Bahati featuring Prince Inda. Nilishemuona kwa ile ngoma nyingine ya I think it was a guy there, but anyway, Miruka is going to be telling us more about this one, and I'm going to introduce him in 5, 4, 3, 2, 1. Miruka, yo, idhi nade bwana. Itabidi wewe bro, itabidi ujue tu kijaka, itabidi ujue kijaka. Luo is a calling, it's on air, unacheck. Mimi woni beira ni ita nabidi huku. I can see you. Hey, you're trying some Luo word. You can see. But I know a bit of chuade. I know another one. Let me tell you. I know it's Jenny. It's Jenny. I know. Jeff. Azizi, wewe, hiyo ni mbaya bro, hiyo ni mbaya. Watu wasikudanganye useme kitu sana hivyo. Wait, what is that? Inamaanisha nini? Wewe ni mafia. So that's the like the Luo version of when you mafia nini? Cheers. Okay. Anyway, so nilikuwa ni reacting kama, but I thought, man, I can't do justice with this one, man. Silewi shit. Let me call on. Mazi si okay. Silewi chief. Zisemeivo. What you fan? Okay, sawa. Mimi sijui, I don't know how the context inaingia naje na Luo. Maybe nasema vibaya sana. My apologies. Okay, my apologies for to my Luo friends and my Luo listeners and watchers. But the song is quite nice. Nimesikiza, but I really didn't understand anything. So my friend here, Miruka, maybe abu chocha wasema ambie wale watapata kwanza before anything. Oh, so mimi mtanipata pale IG as Miruka, hivyo simple. Also on what's placing it on after Facebook, also I use the same name Miruka, hivyo tu. Anything you want to talk about what you do or whatever? Oh, so me ni studio manager pale Black Market Records. Yeah. Very and also I manage like one of the best Gengeton producers, one of the best producers Kenya has ever seen. Mavo on the beat. Mavo on the beat. Mwenyewe. I love me na beat killer. We share the same name. He was also called, so my full name is Marvin Miruka. Yeah, ni Marvin, yes. Also. Coincidence. just so that the people know, I brought the best of the best. Yeah, they should know. We work with the best man. Anyway, guys, I think enough of us. Najua matadogo si reaction. Yeah, Adhiambo, Bahati, and Prince Inda. It's not even featuring. It's and Prince Inda. Can you feature a Luo artist? It's either we are working together or is it possible to feature a Luo artist? No, it's not possible, boy. Luo are different entities. You don't put the feature and you say and. Yes. Ni kama niliambiwa Bahati ilikuwa ikue Prince Inda hapo kwanza and Bahati wakamwonea huruma. Wakamsikile huruma akasema acha tu tuachane na yeye. Acha tuachane na yeye. Ama Bahati alipigia baba akapewa ruhusa. Akapatiwa ruhusa. Okay, man. Okay, enough of us, man. That's what we're going to go. Idiot. Prince Inda.
bahati tena. Meses. Adiamo. Are you coming home there to ride with? Buda, buni ambie kwanza Kisumu nikienda kana ndaona hizi vitu hivi vizuri hivi. Is it gonna be this clear HD? I think talking about you alifanya hapo is very very strategic. Walikuwa wanajua hapo wame introduce Adhiambo vizuri sana. true. Nikienda Kisumu kuna kwanga hivi kila mahali ama manzi uko kuko hivyo kila mahali. Yeah. Uko kuko hivyo kila mahali man. Hey man, mimi nakwambia nikijua sababu tukienda central kidogo saa zingine tunaonaga ni kama pasi ilifanya vitu, pasi ilipiga watu kidogo. Yeah, nyi mlinyimwa hizo vitu. Mnajaribu kidogo but sisi tulipatiwa naturally. Wanawake walipatiwa naturally. Oh well, but ni sawa tu. I to complain, but anyway, let's continue. So it was strategic play. Is your love so strong to die for me? Take my hand. Hey, what's your opinion on this guy being on the video? Yeah, Babuino has traffic banner. Do you know that guy? That guy is really, I think Babuino is very influential. Okay. Mm. Yeah, so I think them put akikuja kwa video kama hii lazima yani tu yani video kama hii angekosa. Ah, video kama hizi kosa bana. They knew what they were doing. Wanaeka tu watu wanajua tu vizuri leo italeta. Hey, Babu Wino kwa hiyo video. Yeah. They have to talk about it. They have to talk about it. And it's one of the most. Do you think Babu Wino is going to be like the future leader of maybe the Luos and stuff? Very fast. Me I like. Mimi napenda Babu Wino vibaya sana. Yeah. Yeah. What do you think about what happened with the shooting stuff, nininis or stuff? Apo sina comment because that was really bad for what happened to what was the DJ's name? Alikuwa DJ Nan, DJ Evolve, Evolve, yes. Yeah, it was very sad what happened, but Babuino ame try sana to to mend his mistake. So I hope kitu kama itafanyika tena. Nasikianga is a temper like he's a kind of a temperament person, but leadership skills me as I'm party like 100 because he's strong-witted. Mm-hmm. Alafu is very smart. Alafu is very firm and he stands on his decisions. Alafu me, I don't know for me, Miss. I think he's one of the few low people I know that are light skin. Fuck you, man. kama kuna kitu pia mlipewa mkipeanga huko nyuma. Rangi pia ilikaa. So unajaribu kusema nini baba? What are you trying to say? Melanin ni kila mtu but yenyewe mliwekewa kidogo mkachangamkiwa. Aye manze, si tumetoka, si unajua pale tumetoka. Our ancestors walikuwa hivyo manze. So si tulibeba kina Babu Wino ni kama kwa linejo kuna mtu alicheza nje kidogo akaleta rangi. Huyo kwa hapo ndani mahali. Huyo kwa hapo very fast. Iko mtu kwa hiyo linejo kuna mtu alicheza nje na kabebe hizo jeans ya light skin hapo kidogo. Ah but maybe it's all fun. Mhm. Promise to take the lead. Want to see you smiling, girl, can't you see? How do you even play piano? Never kushikanga hivi, eh? How? Where do you get the energy? Vidole zitaisha nguvu bwana. Yeah, bwana, Prince Inda is a talented. Should be other places. No, Prince Inda is multi-talented. He's a multitask. But then kuambie sasa imeanza bahati of just doing the action ngoma ndo sasa imeanza so hata mimi I don't even know if Bahati is still on the song. Nimeshamsahau. Prince Inda has covered Bahati hapo. I don't even know if Bahati sing. Sasa ndio ukurasa ni kuanza unaanza. Hii ndo sasa ngoma. Hiyo nyingine hiyo ilikuwa ng'a introduction ya Bahati. Alikuwa anataka Bahati acheze kalongolongo hapo kwanza jaribu na vocals. So tunaingia the real vocals. Prowess of sauti ndo sasa imeingia.
Allah, Jaguan, you see what they are doing there? Do you know Jaguan and Babuino actually walipigana? Unacho wanafanya hapo? Wanafanya handshake. Apana hata and check all they knew if they bring these two together now may pigana because niko sure I say well, they still are all grudge. Ni watu hizi hizo onyesha mbele ya public. Oh really? But all hawakupenda naga baadaye. Ai hapana. Nani akupenda afu tumemtupia mangumi bro? Na walikaje kwa video pamoja? Ai, usindio, that's the thing. Wanazakaa tu, unajua, at the end of the day, it's like how you play it. Like, I'm not, kila zima ni kwe, your enemy 24-7, but place ni mekweka kwa roya angu, that's what matters. Okay. Alafu, me, I don't understand. Hii ngoma ni adhiambo. Nani, Jago anashikanisha anything hapa? Jago amekuja tu for appearance. Watu amkumbuka alikuwa msanii mwingine. By the way, guy, unajua nilikuwa nimesahau Jago alikuwa msanii. What the hell? Jago alikuwa msanii bana. Man, he was a big artist. What? I mean, transform, I mean, change completely. Like, you cannot not even think of him as an artist anymore. You cannot, by the way. You need to have a history kwanza ndukumbika. Not I think most kids wamezaliwa juzi juzi wezi jua huyo jamaa alikuwa msanii. Wezi jua jamaa vile alikuwa naruka zaidi ya. Wow. Guy, anyway, we'll continue. Reaching in your phone with you now. Reaching in your phone with you now. I would want to be banana. Mashiri. Piritengi mama. Sana sauti. Kwanza anasema nini sababu hata mimi sishiki anything bana. My cherie. my cherie, you're the only one in my heart. Luo people are very romantic. Mushiri, hey. You have to understand. we are taking over. Watu ni mademo ngapi they like Luo men. Very romantic. Unasikia my cherie, you're the only one in my heart. When it comes to romantic, me, I give up, man. You guys, you take the crown. Yeah, we take the crown. We know the right words to say, the right places, man. But again, there was Jalango asubuhi akisema, alikuwa asema, pia you love zamani kama mdema angekataa kuolewa na kuwa familia iko na bibi mwingine akwe maybe wife number 2. Angeambiwa aende atafute, aende azae kijana muoe. Something to those lines. Oh, like Luo tradition. Yeah, like, cause polygamy was a thing. In fact, me I love polygamy. Me I don't give a shit. Me as a wild baby, come, man. but anyway, not sidetracking. But how do you say you're the only one in my heart and you know that, you know, Luo's, where's the co-op? You have to share Luo man. How do you own a Luo man by yourself? How do you call a Luo man by himself? How do you have a Luo man by yourself? Luo people like to share. Lakini anachocha mdemu. Hii ni chocha in other words. It can't be the only one. Si chocha. We mean what we say. That's the reason why it comes. What we say comes from the heart, manze. It comes from the heart. Do you think has capacity? Ataka tutambio akumi. Ataka tutambio watu akumi. It comes from the heart. We don't lie. anyway, let's continue. Maybe Piritengi manama Manaka kanuniki Kinuka kanusingi. Hey, unajua kwao, nani? No. Weta niulize kama unajua kwa kina huyu. Hey! Munasema nini? Unajua, wacha nikwambie, kuna memes flani zutokea. Kuna memes flani zimetokea dissing Luo women. Look at that natural beauty. Hey, look at that. Wanasema nini kuhusu Luo women? Wanasema, stai kuisema mbelato, but they know what they say about Luo women. Ati kita kujua tu demjaku unangalia nyuma. Matako amejaza sura menyimu.
Okay, that was a bad one. That was a bad one. It's a bad one, however, but look at this I think this woman. One is like direct proof that hey, they are quite wrong. true. Hey, cause hey, mimi mwenye najua kwa kina huyu mdem. Mi ni sawa Mambe, mimi. Hey, wa drop comments hapo atafutwe bana. Ai. Labu unaweza translatea hii mimi tukiendeleanga by the way. Yeah, sababu I'm sure most of us don't understand. Mana kakano niki. Kinu kakano singi. Nyatika ocha. Yo pati ya bati amesema nini? Nini alidanganya, alidanganya bahati ya jaribu kuimba luo bana. Anaribu. Nali danganya bahati hivyo bana. He doesn't sound bati anasema pia mimi nakutaka yani binge adwari do you know I want you. Okay huh. yeah but, hey, love for this Prince Inda guy, is he the biggest Luo artist or no? What Prince Inda knew it's like the new phase of Luo music, you understand? He's the new face of Luo music, like kina Doni Nyadundo are considered like the legends. Sasa kina Prince Inda coming as the new faces of the Luo music, and they're keeping it strong. Okay. I see, he's a new breed. Okay, nice. Anakuja na uzito hapa hivi mse. Wow. Sabu, these are two bangers now back to back. Yes. Hey, lakini guy, cheki mali nimepozi yo screen bana. We? Ebu anga. Owner. Cavacious. Cavacious. Hey, boss. Wata kunembe ni kekele hapo glasi taanguka kweli. Yezi anguka inasimama. How? Ulione ashalina nyango. Ulione ashalina nyango. Sukona. Yali play unacheza wewe. You are bad man. Hey. Hapa hivi inaonekana wale represent Luo's car wote. I think Jago ndo ameka. Wali eh the big names. Yeah. Hey, Jalango kwanza, alafu everybody is like the big names wanaingia kwa politics karibu wote ama. Jalango kwa aspirations za kuingia politics. He already said he's going to be like MP for, I don't know where he's doing. I can't remember. I think Langata. Langata, I think. I think Langata. Do you think at your stuff? Jalango kona influence, but no, for like to turn that influence into votes is something different. So I hope apige campaign. I hope manifesto zake zikuwe clear, and we wish him all the best. Unajua pia amesaidia watu sana, position amekuwa. Rather than the scandal he had, I think ako sawa. Scandal gani ile ile WhatsApp ama gani ingine? Ile boys club yake. Unatafuta wasichana left and right. But I mean that's how boys are. Yo inaweza kuwa scandal ya boy yoyote. It's not Jalango scandal. Kwenye tu ilileak. Rather than that, I think akona nini, I hope tutasikiza kitu akona tuone kama we'll vote for him. Yeah, but he's really done, like kama kuna kitu amefanya yenyewe tunaweza ona amesaidia wasanii wengi na pia like community pia amesaidia. We can say that like for sure. Like always, we can't take that away from him. Yeah, we cannot, true. Yo pata ni Jalango kabambika ni yasema. Minyithindo mama watoto. Minyithindo ni in mama watoto. Minyithindo min ni mama, nyithindo ni watoto. Minyithindo. Okay, hebu leta nirudishe kidogo nione kama ndashikanisha vizuri. Ade ni mama watoto. Ade ni mama watoto. Alikuwa anaitrans, anasema alikuwa kai translate.
Yeah, I can translate, yes. Ah, okay, interesting. Yo ni kupera akwa yo ni pejojo. Si kwenyu mikori elgu nileze ni mbali. Osip na mainda reki kotero. Umsa likuwa itagwa nani uyo? Malikuwa gana jalango? Otoyo, Captain Otoyo. Na anafanya nini siku hizi? Ako low key, but I think he also anafanyanga some MCs here and there, but it's not big as Jalango. Yeah, eh, kai kuna mtu ali break from Papa Shirandula na Jalango. Hey, everybody, kila mtu anakuwa na luck yake wanze. Yeah, true. We, kila mtu tuwe kuna opportunity yake. Mwezi break nyinyi wote from the same thing. Yeah, maybe we atakuja akuye something completely big also. Who knows? Yeah, true. We, But yeah, maybe from where he is, he's already doing much better than he was. And that's like, that's perfectly fine. Sabu, si lazima kila mtu akuwe level Jalango. Yeah, ukweli, yeah. Osip na mainda reki kotero mahari. Teramos mama royangu shahidaka. We, ngoja, yu jina Teramos, Teramos. Nakumbuka kuna wimbo likuwa kanitwa hivo. Teramos, Teramos, something, something. I don't remember. Iko nini yo? Teramos inamaanisha nipeleke pole pole. Ah, acha hizo. Teramos. Unajua unakumbuka hiyo wimbo? Kulikuwa na wimbo inasema Teramos zamani. Hebu jaribu kuikumbuka. Sidhani kwa naikumbuka fiti. Maybe wewe unaimba vibaya. Oh man, I can't remember it, but you just only skia tu. I was like, wait, I know that phrase from somewhere, but I can't really put a finger on it. But anyway. Teramos mama, you know what you mean to me. Erico. Anadwe me mi assurance. Erama bungi kikombo. Eranio. Erico na mabodyguards wake hapa fake. Chana Erico. Erico lazima ingie na ma highlights. Hey, ingoma. Wait, so far, I think the only person who is not Luo here is Bahati and Jaguar. Ama? I think the only person... Who's not Luo? Like, Ama, is Bahati Luo? We don't know. But I don't think Bahati is Luo. Mtunikosho ni Luo ni Willy Paul. Yeah, Luo, ay, Willy Paul, buwana. I think, uyo, jamaa, hata hezi danganya mutu. Yeah, alijaribu kudanganya ametoka TZ. Ah, kuna. Ah, pana. Kuna TZ gani? TZ ya Kisumu. But Wakenya wapende heritage, bana. Yeah, man, say, be proud of your own stuff, bana. Me, that's why, in fact, I'm breaking it down like this. Because me, I would love for Kenyans to embrace who they are and love for Kenyans to embrace their tribes. There's nothing wrong with it. We are different. We are diverse. But we are coming together as Kenyans and make one diverse, strong team. Those are all the same. But no, Patanga was on a tribe. Majina zao, the tribal names. And I'm like, what the fuck, man? Be proud of yourselves, man. They need to. Yeah. So, anyway. It's just almost like a video reaction. It's not a reaction video. Please do some translations for us, brother. My sheri ritnangi mana. Protect my life. Hey, wait, no. Women cannot protect you, Buana. What are you talking about? Wait, skiza yo goma vizuri. Nikali meskia viba, wait, skia vizuri. Bana, hapo vyo mmeban tu, bana. How do you ask women to protect your life? Koni, ngima nani nini? Ngima nani maisha yangu? No, like, the thing is, like, it doesn't make sense to ask women to protect you. See, it's men who protect women, ama? See, you can just give them nile ile kuwapatia, like you tell them like as much as I'm a protect, also I need you to protect my life. Okay, ni chocha tu kidogo tu kuwapea tu, you know,
kope tu kakitu wasikie wanaweza fanya hapo. Ni kama tu ni kukatia demo ambe you're my life. Yeah, of course they're not your life, man. Kumbe unaenda ukidanganya demo hivyo wewe. Ai bro, what would danganya hapo? So I give you the world who is this wish you happy, bro. Like as a Luo man, how would you ingiza this one of these women box? Who is your favorite here, first of all, if I should ask? At my favorite, ule wa kwanza mlikuwa tumepose hapo mlikuwa dance na babu. Okay. So how would you approach that woman, like ukimwona kwa street? Uyo. Wewe unataka kwanza very romantic place bana, with candle lit hapo kiasi, nimwambie kaka neni kamae, kaka neni iseka uchunya ai. I wouldn't even ask you to translate that. I'm sure you know. No, it's very simple. Like, vile nakuona tu vile huko sai umeshachukua roho yangu, mimi hata siishi. You've taken my heart. Run away with it. Let me die. But I get a wish. Wait. Take it like wish. Oh my. Let's continue, man. Kupenda mana mama. Kibiri kona mama. Kibiri kona mama. Kibiri kona mama. Kibiri kona mama. Papa Fred hapana. Papa Fred amekuja kuchoma bana. Analeta pesa fake. Ameingia kachoma. Music video ya Luos. How? Why? They have connections. But no, the thing is, why are they bringing fake money on a Luo people music video? Papa siezi jibu manze. Oya maybe these things. Oya wash manze. Where? Iko kila mahali. But this is the second time nimemwona akiapia on a video set. Yeah, kuna video alifanya na nani? Wambo. Size 8, yeah. Yeah. Hey, but mimi hapo sija approve. Ama walileta pesa real kwa hii video sababu ya story. Hiyo ni pesa real bana. Hiyo ni pesa real. We don't do fake stuff, man. We don't do fake stuff. Papa Fred ni sisi ana. Papa Fred is trying to be like us because you have real money. He's trying to make fake business. Yeah, Ngaleta, see, we don't bring, we have. Yeah, Ngaleta, you munga have, eh? Hey, see, munga have up very fast. My baby, hey. Ngoja. Beautiful. Hey. Beautiful. Let me just repeat what I had said earlier. If in case you're joining, you're watching this video, no, skip Malinisema. If you know where she lives, I think I can give you my number. We don't need a panel. Why get to Instagram link? We'll do the rest. Yeah, we are going to take from that point henceforth. Mimi najua ikifika hapo hivyo nakoshua meruka ataza nichezea chini ya maji ataongea naye lugha na mimi sitaelewa shit, lakini sawa tu. Mimi nitajichota tu na ukikuyo wanya Luo. Niko ni mjaka bro. I don't know your macho. Hey. Mm? I think tukikaa hapo hivi tutaanza kuongea ujinga sana. Acha tuendelee. Guba mi president play. Guba katika good luck.
Mi nasikia umeongea hapo, lakini to be honest, ni kama mic ilicheza vibaya, wamefanyia usikiti yao. But sikusikia shit. Umesikia anything? Hapana. Ngaleta anasema ngaleta kila kitu bro, huwezi shikanisha zote. Kazi ni kungaleta kila time hapa hivi. Anyway, hey, umeonaje hiyo stuff bana? Hebu tuambie. Mimi kitu nasema bahati hakuwa necessary. Okay. Bahati was never, we didn't need Bahati hapo bro. Like Prince Inda could have taken that song peke yake na malize na badi kwe hit. Yeah. Yeah. I mean, I agree. I mean, by the way, this is not on like sasa, like on us being Luo, but musically, Prince Inda is way above Bahati. Bahati has the clout. Mm-hmm. Bahati yako neo clout, yes, but tukiangalia musically, Prince Inda is way better than Bahati. Okay, musically, okay. But again, you know, sometimes that as artists, unaona collaborations kama hizi. Mtuka mimi, as much as nilikuwa nimeona Prince Inda kwa ile music ya watu nani wale had the band, I didn't necessarily dig deep into his stuff, but right now, like, I'm much more curious. Collaborations, Zeus idea, both artists. Very true, yeah. But anyway, like we said, we don't, Luos, you don't need Bahati for who? Kwende. Bahati at a jam. Bahati at a Lilia Diana, bro. Chill. Wewe. Hey, sawa. Misi, I'm sorry. Wacha mimi. Tuanza kuchoma baya sana. Tuachoma. Anyway, I think for me, that was a great move for Bahati, because you can see how the song is doing great numbers on YouTube. It's number one trending. It's number one trending because of Luos. Luos are jumping on the song vibaya sana. Just to listen to Kobaya, to listen to Prince Inda. We don't care about Bahati too much. Prince Inda. We were brought there by Prince Inda, the Luo prince. But anyway, so I think it will fanyika tu hapo ni strategic placing of Prince Inda on the song. Alafu ukiangalia vizuri, like Adhiambo was that who, like, what Vixen alikuwa amevaa nini ya red, that was the only Adhiambo there. Unaona Adhiambo hapo, Adhiambo inamaanisha, usikia hiyo jina Adhis, Adhiambo. Hey, man, Luos, you can kill me, man. But yo, man, I love you people. I love you, pia yungo wa pili kwa tu, mo fire. Mbaya kama mbaya. Yeah. But guys, let me know if you like this format. Nitaleta my ruka. Tufanya naye video zingine, kaa zote. So I know, bro. Leave it in the comments. Let us know what's up, man. Love you. Yeah. Kenya tumeband. Mtuambie hapo. Kama like video, piga like. Love you. Taka kuona video kama hizi zingine. Subscribe to my channel. Still a new channel, but much, much bigger things are coming in. Tuonane video nyingine. Bye. Ciao.